Mimi nataka niseme kama wa Kenya, tuko na priorities. Kama vile mulisikia baba askofu mkuu akisema, bado tuko na changa moto ya COVID-19. Mimi nataka niwaulize ninyi nyote, priority yetu bado iwe ni vile ya kuzuia watu wengi wasipate ugonjwa huu. Tunalenga kushughulikia mambo ya madaktari, mambo ya wauguzi wote, mambo ya kutafuta vile tunaweza kujiokoa kutoka janga hili la corona. Na tunawauliza wananchi wote, pale ukiwa katika mahali pa adhara, kila mtu avae mask, tusafishe mikono, tuhakikishe ya kwamba hatuendi mahali kuna msongamano wa watu, kwa sababu even as we deal with the huge challenge of COVID-19, the strongest weapon against this pandemic are simple exercises like keeping social distance, making sure that you wear a mask, clean your hands. That will help many people to avoid either getting sick or even us losing citizens. Na wauliza wa Kenya, wakiwemo watu hapa Taita Taveta County, let us continue to observe the protocols that have been given by the ministry so that we can deal with the challenge of COVID-19. Ya pili, bado tunaungana serikali ya kitaifa na serikali ya county kuona vile wale wote walioathirika biashara zao, kazi, tunaweza kuzirudisha ndio taifa la Kenya liweze kwenda mbele. Mulisikia jana Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba Januari watoto wote watarudi shuleni. Vile vile tunataka kuweka mipango yetu, rasilimali zetu, mawazo yetu katika vile watoto wetu watarudi shuleni. Sisi wote kama wazazi na kama Wakenya, serikali ya county na serikali ya kitaifa, tukishughulika kuhakikisha kwamba watoto wetu watakuwa salama wakiwa shuleni.